miaka zote wametusumbua. Kwa kila kipindi ya miaka tano, tunataka kusalimiana. Miaka ingine tano, tunataka kusalimiana. Nataka niseme serikali ya Kenya Kwanza leo ni serikali ilichaguliwa juu ya makanisa. Watuombee ili Kenya yetu ikuwe na amani, ili tukue na positive progress katika nchi yetu ya Kenya. Nataka tu niombe hata kule Bondo, sehemu zingine tunafaa kuwa na diocese mingi huko, ili kasheshe ya kupiga vita maneno ya maa hapa na pale, watu wahubiriwe, wote waende mbinguni. Ama namna gani? Serikali imechukuliwa tayari na ni ya William Ruto, wangoje mpaka 2027. Ile mazungumzo tutazungumza wenye walishindwa ni kupanga inchi, sio kugawanya serikali. Hatuwezi kubali hiyo, ni kupanga inchi. Elgeyo Marakwet County, sisi tumesema hatutaki handshake. The only dialogue we will have with Raila Odinga. What we have said is the only dialogue we will have with Raila Odinga is a dialogue that is within the parliamentary process. Sisi tumekubaliana kwamba we want to create an office of the leader of official opposition. Ile mambo Raila angeongelea pale kwa maandamano, akuje bunge aongelee mambo bunge as the leader of opposition in parliament.